Bunge la kitaifa likiongozwa na spika wa bunge hili Moses Wetangula limependekeza kuangaziwa upya na kubadilishwa kwa baadhi ya vipengee vya mswada wa fedha wa mwaka huu. Spika Moses Wetangula amechukua hatua hii ili kuwapa wabunge nafasi ya kubadili baadhi ya vipengee vyenye utata kwenye mswada wa fedha wa mwaka huu. Mrengo wa Azimio hapo awali ulipendekeza kupunguzwa kwa ushuru unaokatwa kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi wa umma kutoka 3% hadi 1.5%. Ila kwa sasa baadhi ya wabunge wanataka kukibadilisha kipengee hiki na kuwaruhusu Wakenya kukatwa mishahara yao kugharamia ujenzi wa nyumba za kisasa kwa hiari. Vilevile Moses Wetangula ameruhusu wabunge kuangazia upya na kubadilisha kipengee kinachopendekeza kutozwa kwa ushuru ya nyongeza, yani VAT, kwa bidhaa za vyakula. Wabunge wa mrengo wa Azimio walipendekeza kuondolewa kwa VAT kwenye bidhaa za vyakula ili kupunguzia Wakenya gharama ya juu ya vyakula.